Nimekuwa nikifanya utafiti na nimegundua kwamba binadamu ambaye yuko normal hawezi sneeze au kupiga chafya akiwa usingizini. Hii inakusaidia vipi mtazamaji wangu? Ikiwa kuna mtu amekuomba usingizi ama kuna mrembo amekaa sleepover, alafu usikia akipiga chafya ama akisneeze saa 6 usiku ama saa 7 usiku ama saa 8 usiku, ujue mtu yuko macho na kuna kitu anapanga. Kwa hivyo tarajia mambo matatu: either anapanga kukupora, kukuua, au anataka